mtu nipe mkono hivi. Nipe mkono hivi. Sema ye! Yeah. Sema ye! Sema flavor boy. Flavor boy. Sema flavor boy. Tende kazi flavor boy. Leo tunaidondoa sawa sio? DJ. DJ nipe mange. Tende tende kapila, tende kapila. Yeah. Mio tongo makali paka naija. Flavor boy kwenye ring. Santa, mande vita pale YouTube, hey. Vita Flavor Boy KE, utasikia mande. Easy. Vitu ni moto. Santa, iko moto baba, tunapia.